ni katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujitathmini, asubuhi nilisema, narudia kidogo ili tuweze kuendelea mbele. Asubuhi nilisema katika kujitathmini tuikatae kauli ya kusema ninajifunza kutokana na makosa. Tuikatae kauli ya kusema nitajifunza kutokana na makosa. Badala yake tuitumie kauli zaidi ya kusema nitajifunza nisifanye makosa. Sio tu kujifunza kutokana na makosa. Kama itatokea kujifunza kutokana na makosa, sawa. Lakini isiwe ndio azimio letu. Lisiwe ndilo azimio ulilonalo kwamba nitajifunza nikishakosea. Ni wangapi ambao tunaenda pamoja? Usijifunze ukishakosea. Tusijifunze tukishakosea. Tujifunze ili tusikose. Maana yake maarifa yatangulie kwanza kabla hatujafanya chochote. Na ndio maana Mungu ametulisha mambo mengi sana na ataendelea kutulisha mpaka tarehe 31, ili tunapoingia 2018 ndani yetu tuwe tumejaa maarifa yatakayotusaidia tusifanye makosa. Na hata kama tukifanya makosa, tunapojifunza kutokana na makosa, tusijifunze kwa kujilaumu, tusijifunze kwa kusema ningalijua. Ni afadhali Mungu wetu atufunze mapema namna ya kutembea bila kukosea, na atusaidie kutembea sawa sawa na mapenzi yake, maana yeye ni mwaminifu. Kanisa, haleluya. Kama tunaelewana, tupungiane tena mikono namna hii. Sasa unapojitathmini, tunapojitathmini katika maisha yetu, yako mambo kadhaa matatu ambayo nataka tuyasemee jioni ya leo tena. Na tumezungumza angalau kidogo asubuhi, lakini nataka tuyasemee tena jioni ya leo mambo makubwa matatu. Unapojitathmini, jambo la kwanza ambalo utaliona, utagundua ya kwamba wema wa Mungu na neema yake ni dhahiri sana kwenye maisha yako. Utagundua ya kwamba wema wa Mungu na neema ya Mungu ni dhahiri sana katika maisha yako. Fungua kitabu cha Isaya ule mlango wa 54. Isaya mlango wa 54 na ule mstari wa 10. Isaya mlango wa 54 mstari wa 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana wa majeshi akurehemuye. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 12 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 12 na mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu, bali najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Nataka tuone hili neno ambalo limejirudia mara mbili, wema wangu hautaondoka kwako, kwenye mstari wa kitabu cha Isaya. Lakini pia Wakorintho wa pili tunaona neno neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Wema wangu hautaondoka kwako, neema yangu ya kutosha. Nini nataka tuone hapa? Ninachotaka tuone, unapojitathmini, tunapotathmini kwa habari ya maisha yetu na kwa habari ya yale ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yetu 2017, ni lazima tuone wazi kabisa ya kwamba wema wa Mungu kwenye maisha yetu na neema yake ni kubwa mno kwenye maisha yetu, kiasi ambacho hatuwezi tukawa na maelezo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza habari ya neema ya Mungu, usitafakari sana mambo yaliyo mbali. Jitahidi sana, tujitahidi sana kama wana wa Mungu kutafakari vizuri juu ya mambo ambayo Mungu anayatenda hata haujayaomba, lakini pia Mungu anakutendea hata ustahili kutendewa. Ninaweza nikasema jambo hili, hata sisi ambao tunatumika huko kwenye madhabahu hatukustahili kumtumikia Mungu mkubwa kama huyu, ila tunayo neema
na wema wa Mungu ambao unatufunika kwenye maisha yetu, kutusaidia angalau hata tukasimama kwenye madhabahu. Lakini vinginevyo tusingeweza kusimama kwenye madhabahu hii na kumhubiri Mungu mkubwa namna hii. Lakini kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya wema wake kwenye maisha yetu ambao hauna kipimo, ambao haulinganishi na chochote, ambao ni mwaminifu kila wakati, hiyo neema na wema wake kwenye maisha yetu ndio unaotufanya hata tukasimama hapa, ndio unaokufanya hata wewe ukawepo hapa jioni ya leo, na hata yule anayesikia mahali popote. Huo wema wa Mungu ndio uliotuweka kanisa. Haleluya. Ninachotaka tuone ni kwamba vitu vyote vitaondoka, lakini Biblia inatuhakikishia ya kwamba wema wa Bwana hautaondoka kwenye maisha yetu. Yeye hajasema hautaondoka kwa kipindi fulani na kipindi fulani, anasema nyakati zote hautaondoka wema wa Bwana. Kwa sababu gani? Wema wa Mungu ukiwa umetufunika, haijalishi watainuka maadui wa kiasi gani na tukiwa kwenye hali gani. Nataka niwaambie, sio mara zote wewe ni mtakatifu, sio mara zote ambazo unakuta uko vizuri na Mungu wako, lakini kwa sababu ya neema na wema wa Bwana adui hawezi akakupata, adui hawatupati kwenye maisha yetu. Sio kwa sababu tunaomba sana, sio kwa sababu tunaabudu sana vizuri, sio kwa sababu tunahudhuria sana kanisani, sio kwa sababu tunaenda sana ibadani, sio kwa sababu tunasoma sana neno. Ni wema na neema ya Mungu peke yake ndio maana tupo hata leo. Sio kwa sababu kuna hali fulani tunaitegemea, sio kwa sababu tuna vyanzo fulani vya kiuchumi, sio kwa sababu tunajuana na watu fulani wakubwa, sio kwa sababu ya haujapata hitaji lolote la kuombaomba. Lakini nataka nikuambie, sio sababu hiyo. Jamani, tunao wema wa Bwana, tunayo damu ya Yesu, lakini tunayo neema ya Bwana. Hebu tupungiane namna hii kama unaamini neema ya Mungu imekufunika na wema wake. Pa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele jioni ya leo. Nachotaka tuone, Biblia inasema neema yangu ya kutosha. Tumishi wa Mungu Paulo akaachiwa mwiba ambao alimuomba Mungu autoe ule mwiba, lakini Mungu akamwambia sitautoa huo mwiba. Akamwachia ili asijivune, akamwachia ili aendelee kuwa mnyenyekevu. Mungu alipotokea akamwambia, sikia Paulo, neema yangu ya kutosha, na neema yangu na uwezo wangu uthibitika katika udhaifu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anauchukia udhaifu wako, hajui kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya msalabani. Kazi ya Yesu alikuja kushughulika na madhaifu yangu na madhaifu yako. Kwa hiyo kama alikuja kushughulika na madhaifu, Paulo anasema anajisifia udhaifu wake, sio kwamba anaupenda aendelee nao, lakini anajua Yesu wake anampenda kwa sababu ya udhaifu alio nao. Nataka nikuambie, Yesu anakutafuta na anakupenda na anakupigania kwa sababu hakuna aliyekamilika hata mmoja isipokuwa Mungu aliye hai peke yake. Na Baba aliye hai, yeye hawahitaji waliokamilika, bali anawakamilisha aliyowaita. Kama anawakamilisha aliyowaita, wewe ni mmoja wapo ya uliyeitwa. Nami ninakuambia jioni ya leo, kama umeitwa, neema ya Mungu ya kutosha, neema ya Mungu ya kutosha. That's why you are alive today. Unaishi leo kwa sababu ipo neema, unaishi leo kwa sababu upo wema wa Bwana. Jamani, ungempa Yesu makofi jioni ya leo. Asiwepo anayestahili kujisifu awaye yote. Asiwepo anayekaa mahali na kusema ni kwa sababu nina magari, ni kwa sababu nina elimu, ni kwa sababu nina PhD, ni kwa sababu ni profesa, ni kwa sababu nina ndugu wengi, ni kwa sababu mimi ninafahamika kimataifa. No matter how famous you are, lakini hicho hakiwezi kukusaidia. Kinachotusaidia upo wema wa Bwana ambao, na neema ya Bwana ambayo haina kipimo. Nadhani kuambie, no matter ni wangapi wanaokupenda, lakini pia kinyume chake, no matter how many people hates you, but what I want to tell you this night, nadhani kwamba there is a grace of God upon us.
na hakuna mtu anayeweza kutugusa kwa sababu hiyo neema ikiwa imekufunika. Haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye matope, hiyo neema inakuja mpaka kwenye matope, inakuchomoa kwenye matope. Halafu akuulizi uliingiaje kwenye matope, anakutoa kwanza, baadaye anakufa. Pe Yesu makofi. Mgeukie jirani yako mwambie neema, neema na wema wa Bwana. Watumishi wa Mungu, unakutana na watu wanajisifu, watu wanajisifu wanasema huu mwaka, yani huu mwaka ulikuwa mgumu sana, lakini sio kwangu, kwa sababu nilikuwa napambana, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa silali. Nataka nikuambie sio kazi ulikuwa unafanya, ipo neema, ipo neema ya Bwana iliyokuwa imekufunika. Kuna ambao walikuwa wanachapa kazi kuliko wewe, lakini bado hawajaweza. Why you grace? Atakuuliza Bwana, wengine tumekwama, why you are moving forward? Tell him oha, is not me, just grace. Ni neema na wema wa Bwana, ni neema na wema wa Bwana. Hata kuambia umelipia shilingi ngapi, unamwambia mimi sijalipa hata senti tano. Na we unastahili kukitoa hicho kitabu, maana ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Wanyakyusa wamo, Wachaga wamo, Wafipa wamo, Wanyakyusa wamo, Wasambaa wapo, kila wote wapo, watu wa kila taifa. Wa Kenya wapo, wa Misri wapo, wa Burundi wapo, wa Israeli wapo, wote aliwanunua, wa kila lugha aliwanunua cash, sio kwa mkopo, sio kwa sababu nyingine yote. Hujalipia chochote, ulikimbilia Kalvari. Kwa sababu ulikimbilia Kalvari, tell your neighbor grace. Mfanyie namna hii, mwambie wema wa Bwana na neema ya Bwana. Hakuna anayestahili kujisifu hata mmoja. Si kama tunaenda pamoja jioni ya leo. Pa Yesu makofi kama mnatuelewa kwenye madhabahu hii. Kanisa, haleluya. Nini tunajitahidi kukumbusha hapa? Nini ambacho Roho Mtakatifu anataka kutukumbusha hapa? Usijaribu kuangalia material things in your life. It's just your God. Janielewa. Usiangalie yale ambayo umeweza, ukafikiri ya kwamba umeweza kwa akili yako. Upo wema wa Bwana uliokuwa umekufunika, ipo neema ya Mungu iliyokuwa imetufunika. Wapo ambao wana akili na wamesoma kuliko wewe, wanawajua watu kimataifa, lakini wamekwama. Why you? Just grace. Tupungie mikono huku mbele jamani. Mpe Yesu makofi mengi mengi na figerege. Ni wangapi mnasema jamani, kweli ni neema na wema wa Bwana kwenye maisha yangu, nisingekuwa hapa, nisingekuwa hapa kanisa, haleluya. Lakini unapoendelea kujitathmini, utagundua pia, utagundua umuhimu wa kuthamini, wa kuthamini yale ambayo tayari Mungu ameshakutendea kuliko yale ambayo bado hajakutendea. Utaona umuhimu au utaona umuhimu wa kuthamini yale ambayo tayari Mungu ameshakutendea, sio yale ambayo bado hajakutendea. Na ndio maana hili neno tunalosema, shika sana ulichonacho, shika sana ulichonacho. Tatizo linalotupata watu wengi sana katika maisha yetu, tunatembea tukiwa tunaangalia yale ambayo bado hatujatendea. Si vibaya kuomba Mungu akupeleke viwango vingine. Hatumaanishi ni vibaya kuamini ya kwamba Mungu atakupeleka zaidi ya hapo, lakini usiamini kwanza kabla uja appreciate mahali alipokufikisha mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi na unajua mahali ambapo Mungu amekutoa. Tukianza kuwaita kila mtu hapa mbele aanze kueleza miaka miwili mitatu iliyopita nyuma alikuwa wapi, mnaweza mkashanga. Kuna watu ambao maisha yenu hayakuwa maisha ya kawaida, ni maisha ambayo yalikuwa ni aibu sana, maisha ambayo yalikuwa hayatii moyo,
lakini ni maisha ambayo pengine ulikuwa unadharaulika, lakini leo kuna mahali Mungu amekufikisha. You are somebody somewhere. Tupungiane kama mnanielewa jamani. Kuna mahali Mungu amekufikisha mpaka leo. Mgeuke jirani yako, mwambie ukue hivi. Mshike mkono, mwambie mpendwa ukue hivi. Kuna ambao mwaka jana, miaka miwili iliyopita, walikuwa wajaoa, wajaolewa. Leo wameolewa na wameoa na wana watoto wapo. Kuna watu ambao miaka miwili mitatu iliyopita walikuwa kwenye hali mbaya sana kiuchumi. Leo wanasema wana hali mbaya ni kwa sababu hawajathamini Mungu alichowatendea. There is a step ambayo Mungu ameshakupigisha. Usiangalie kwanza kule ambapo hajakupeleka. Angalia kwanza mpaka sasa. Kuna step ambayo amekupa. Kwa nini hauiangalii? Kwa nini hauangalii kile ambacho Mungu tayari amekupa? Kwa nini? Watu wengi tunatazama kile ambacho Bwana bado hajatenda. Na hata ukimkuta mtu anasema, yani mchungaji, lile jambo uliliombea, lakini bado naona bado halijakaa sawa. Lakini nataka nikuambie, mbona tunaona linakaa sawa? Wewe unasemaje halijakaa sawa? Labda niwape mfano mtanielewa tu. Mama mmoja aliamua kuomba kwa ajili ya mume wake aache ulevi. Huyu mama alikuwa ameokoka, lakini mume wake ni mlevi sana. Mama akaanza kuomba maombi mazito, kumwambia Mungu, naomba mume wangu aache ulevi. Akaomba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alipokuwa anaingia mwaka wa nne, akaenda kwa Mungu akamwambia, this is my last day, sitaomba tena ili ombi. Mungu niambie, kwa nini usikiagi maombi yangu nikiomba? Mnaona hii lugha ambayo huyu mama anamuuliza Mungu, kwa nini usikiagi maombi yangu nikiomba? Mungu akamwambia, nani aliyekuambia kwamba sisikiagi maombi yako? Akamwambia, kama ungalikuwa unasikia maombi yangu, ungalikuwa ulishanitendea tayari, na mume wangu ameacha ulevi. Akamwambia, shida mlio nayo watu ndio hiyo, mnaangalia kile ambacho haja kutendea. Kwa nini hauangalii mambo yaliyo ya msingi kuliko hayo? Akamwambia, na maana kuacha ulevi sio jambo la msingi. Akamwambia, kabla hajaacha ulevi kuna process ya kufanya paka aache ulevi. Yule mama akamwambia, sasa Mungu umefanya process gani? Akamwambia, mume wako huwa analewa? Akasema, ndio kabisa. Na huwa anaendesha gari akishalewa? Akasema, ndio. Akaulizwa, alishawahi kupata ajali? Hapana. Alishawahi kuumwa hata mafua tangu aanze kunywa pombe? Hapana. Alishawahi kuleta kesi yote nyumbani, chochote kile? Je, ana provide kila kitu nyumbani? Ndio. Anawalaza watoto njaa? Hapana. Anawalipia ada? Ndio. Kila kitu kinaenda sawa? Ndio. Akamwambia, unasemaje mimi sifanye? Akasema, Mungu, kwa hiyo maombi yangu yote ya kufunga na kuomba namna ile ndio hivyo vitu tu, aache ulevi? Akamwambia, kipi kikubwa, kuacha ulevi kwanza au haya niliyokutajia? Wapendwa, yapi ya muhimu? Jamani, tupungiane kama kanisa mnanielewa. Mungu akamwambia, mimi nilikuwa nafanya la muhimu kwanza kuliko hilo nalosema aache kwanza ulevi. Akamueleza, akamwambia, sasa wewe na tatizo ulionalo ni kwa sababu siku zote kwenye maisha yako unamuombeaga mlevi. Kama kila siku unamuombea mlevi, maana yake unafurahia aendelee kuwa mlevi. Kama ungalikuwa unaomba kwa imani, ukishamuombea mlevi siku ya kwanza, siku zinazofuata utaombea matokeo ya maombi yako, sio mlevi. Akamwambia, wewe tatizo lako ukishaombea mlevi, kesho yake na mwaka ujao na mwezi ujao na mwaka ujao, una agenda hii moja, unaombea mlevi siku zote. Akamwambia, kama huyo mume wako hawezi kubadilika ndani yako baada ya maombi, mimi nitambadilishaje? Akamwambia, tatizo lako ni jinsi unavyoomba na jinsi unavyofanya tathmini. Akamwambia, hebu niombe vizuri, niombe nikuonyeshe jinsi ya kuomba. Mungu akamwambia,
Wakati anaendelea kuomba, Mungu akamfungulia macho, akamuona mume wake akihubiri injili. Ameshika maiki anahubiri injili. Alikatiza kwanza maombi mchungaji. Akamwambia Mungu, you are not serious. Ina maana yule ndiye atakaye kuja kuhubiri injili. Lile level. Mungu akamwambia, shida yako ni jinsi unavyofanya tathmini. Yeye anaona ni mlevi, Mungu aliye hai anaona ni mtumishi wa Bwana. Kanisa, haleluya. Rahabu kule Yeriko yote wanamfahamu ni kaaba la kutisha na linaela, lakini mbingu zinamfahamu kama mmoja wapo wa kitabu cha ukoo wa Yesu. Hey. Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Yeye anaona mbali sana. Wanadamu wanaona wanachokiona sahihi, lakini Bwana atangazaye mwisho tangu mwanzo, anaujua mwisho wa mtu, anajua mwisho wa mtu. Na ndio maana usimcheke mtu leo, usimcheke mtu leo na kumdharau leo, ujui kesho yake. Mtumishi wa Mungu siku moja akatamka hapa, akasema usimdharau mtu yoyote, hata kama unamjua au umjui. You never know. Kanisa, haleluya. Sambamba na hilo niseme kitu kimoja. Mchungaji mmoja aliniambia kitu kigumu sana. Akaniambia, sikiliza mtumishi wa Mungu, ukitaka kuheshimiwa kwenye ofisi yako, heshimu ofisi ya mwingine. Kama unataka kupata maisha mazuri kwenye ulimwengu, heshimu kazi ya mtu mwingine. Pendwa mmoja alipita mahali fulani. Alipopita pale akakutana na walinzi wako pale. Alafu wale walinzi wakamwambia, "Saizi hapa haruhusiwi kupita. Kwani unapita hapa saizi?" Akasema, "Samani, huwa napita siku zote nikifanya mazoezi, sasa sijajua kama hapa huwa hapa pitiki." Anamwambia, "Pana, leo hauruhusi kupita hapa." Wakamtandika yule jamaa, wakamtengeneza vizuri, wakamaliza kumpiga. Yule ndugu ameondoka pale ameumia, na kumbe alikuwa ni daktari mkubwa mahali fulani. Alafu ghafla akiwa nyumbani anaugulia maumivu, akapigiwa simu ya emergency kutoka hospitali. Ile simu ya emergency aliyopigiwa, akaambiwa kuna mgonjwa yuko unconscious, tunakuhitaji sasa hivi. Akafanya haraka haraka, akaenda mara moja, akafika hospitali, akakuta ni mke wa yule aliyempiga. Sasa unaweza ukanielewa, yule alimdharau akiwa kwenye eneo lake la kazi. Usimdharau mtu yoyote ukiwa eneo lako la kazi. Uwezi ukajua kwenye eneo lake la kazi yeye ni nani. Nipungie mkono kama mnanielewa. Kanisa, haleluya. Unaweza ukamdharau mtu au ukamfanyia baya akiwa kwenye eneo lake, ukiwa kwenye eneo lako la kazi. Kwa sababu wewe kwenye hilo eneo wewe una mamlaka nako. Kuna mahali utamkuta na yeye ana mamlaka napo. Uwezi ukajua ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo tunategemeana. Acha kumdharau mtu, usimuone hafai. Kila mtu maadamu ameumbwa na Mungu aliye hai, anacho kitu alichokibeba cha thamani na kinahitaji heshima. Mpe Yesu makofi ya kutosha na vigeregere vingi. Yule mama akaambiwa, "Basi kuanzia leo usiombee tena mlevi. Muombee mtumishi wa Mungu." Kwa hiyo yule mama akageuza maombi yake kutoka kumwombea mlevi, akaanza kuombea mtumishi wa Bwana. "Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ninajua sahihi yuko kwenye huduma. Yuko klabuni hapo. Najua saa hizi yuko kwenye huduma na naishi huduma ya leo itakuwa nzito. Mungu mtie nguvu. Neema yako iwe juu yake." Watoto wakimtazama mama wanaona amechanganyikiwa, but there is something anakiona katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ameamua kufanya tathmini iliyo sahihi ya kwamba siruhusiwi kuomba kwa sababu ya kile ninachoona kwa jinsi ya nje. Unatakiwa uthamini ya kwamba Mungu wako aliye hai anaweza akafanya kitu kikubwa sana. By the way, our God specializes in impossibles.
Tuinue mikono kama mnanielewa. Mungu wetu yeye amebobea kwenye vitu visivyowezekana. Yeye amebobea kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kitafuta mtu ambaye amebobea kwenye impossibles. Find our God. Utamuona Mungu ambaye anatenda yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu, yakawezekana kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kanisa, haleluya. Ukishajua hilo, ya kwamba napaswa ni thamini yale ambayo Mungu amenitendea kwenye maisha yangu, utaanza kuyatafakari kama Daudi. Ukisoma Samuel wa kwanza, ule mlango wa 17. Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 33 mpaka 37. Urafiki yetu Daudi anatufurahisha sana hapa. Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 33 mpaka wa 37, nitasoma haraka tuelewe kile ambacho Mungu anataka kusema hapa. Anasema hivi: Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu ukapigane naye, maana wewe huu kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Anajaribu kumpa ya kwamba huyu unayetaka kwenda kupigana naye, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi, sikia majibu ya Daudi sasa. Twende pamoja. Daudi anamjibuje? Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Na alipokuwa akija simba na au dubu, akamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi utoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia, humshika ndevu zake, nikampiga na kumuua. Wapendwa, amina. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wapo, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sasa utaendelea kusoma pale. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, hey, na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Mgempa Yesu makofi mengi mengi hapa. Daudi anamwambia Sauli, ninaomba hii tenda ya kwenda kumpiga huyu, huyu anayetukana majeshi ya Israel. Naomba hii tenda. Hii tenda watu wengi sana walikuwa wameikimbia, kwa sababu tenda hii pia ilikuwa na malipo yake. Na malipo yake yalikuwa ni mke wa bure na nusu ya ufalme. Daudi akaitazama ile tenda ilivyokaa. Alafu alipotazama anachokipata nyuma ya ile tenda kumshinda yule Mfilisti, akaona cha kwanza ni heshima ya Mungu wake itarudi, cha kwanza. Cha pili akaona anapata mke bila mahari, tumishi bila mahari, anapata bure. Cha pili akagundua ya kwa, cha tatu akagundua ya kwamba ni na nusu ya ufalme wa bure, na alikuwa kijana mdogo mwekundu, maana yake akiwa na umri mdogo kabisa anapewa ahafu ya ufalme. Akamwambia Sauli, akamwambia, lakini uwezi ukaenda kumpiga huyu mtu. Sikia Daudi alivyomjibu. Alimwambia, sikia mfalme, mtumishi wako alipokuwa akichunga kondoo. Unajua hapa Daudi anajaribu kumpa nini? Anajaribu kumpa CV ya Mungu wake. Anajaribu kumweleza curriculum vitae, mahali ambapo Mungu wake amempitisha. Hey, kanisa, haleluya. Anajaribu kumpa ya kwanza, akamwambia, mimi mtumishi wako nikiwa nachunga kondoo, huwa anakuja dubu, anapokuja simba kutaka kumchukua mwanakondoo, mimi huwa naenda na kumpokonya kwenye kinywa chake. Anapojaribu kunirukia na makucha yake, huwa namfuata. Sikia, huyo ni simba. Naomba msijaribu kusahau, anayezungumziwa na Daudi sio kitu kingine, jamani, ni simba. Hebu tupungiane kama tunaelewana hapa. Angekuwa Daudi, unajua mchungaji, tukitafakari kawaida, simba, Daudi anasema simba, yani yeye simba akimchukua mwanambuzi,
Daudi anamfuata simba, anampokonya mwanambuzi. Simba akijaribu kureact, Daudi akimbii, anamfuata. Na akimfuata sio anamwacha salama, akimfuata anammaliza. Alafu akija dubu naye, maana yake akija chui, akimfuata dubu ni aina fulani ya chui wakali sana, akimfuata na yeye mwana simba, na naye anamfuata anamnyang'anya yule mwana kondoo na kumuua. Alimpa CV ya kwanza ya simba, akampa CV ya pili ya dubu, akamwambia umesikia hizo CV zote hizo, aliyenivusha na kunisaidia. Sasa sikia alivyorelate. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba mmoja, akaniokoa na makucha ya dubu, ndiye atakayeniokoa na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Ninachotaka tuone ni nini. Daudi, kilichompa nguvu sio tu kwamba alikuwa na imani Mungu wake anaweza, alikuwa na evidence, vivid example. How many evidence do you have about your God? How many? Kwa nini unazisahau haraka namna hii? Daudi alitumia tu mbili. Wewe unazo ngapi? Daudi alitumia mbili. Mgeuke jirani yako, mwambie Daudi alitumia mbili tu. Only two. Wewe unazo ngapi, mchungaji Kima? Wewe unazo ngapi, mpendwa unayenitazama? I raise somebody. Mungu wako ni mkubwa mno. Mungu wako ana uwezo mno. Kama alikuokoa na makucha ya simba, akakuokoa na makucha ya dubu, atakuokoa hata hapo. Hata hapo atakuvusha. You have CV. You have a good CV about your God. Kuna impossibles alizowahi kufanya kwenye maisha yako. Kwa nini unamsahau? Kwa nini unasahau haraka namna hiyo? Jamani, ungempa Yesu makofi kama unayo CV hapa. Kwa nini unasahau haraka? Mchungaji, leo naomba niwasogelee karibu. Kanisa, haleluya. Hebu tupungiane kama tunaenda pa. Mpe Yesu makofi mengi mengi kabisa na figereke. Nikiwatazama watu hapa, nikiwaangalia machoni, ninaona ni watu ambao sio tu kwamba umeshapishana na dubu. Kuna watu ambao mmeshaingia mpaka kwenye tanuru la simba, and you are still alive today. Amjanielewa. Kuna watu ambao mmeshapita kwenye moto, akatokea mtu wa nne kwenye ule moto akakusaidia. Why? Kwa nini unasahau mahali Mungu alipokutoa? You are somebody amazing. So awesome. Wewe ni mtu wa tofauti mno. Wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kushindwa hicho unachokisema hapo. Pe Yesu makofi kama mnanielewa. Daudi akasimama na mambo haya. Only two. Wewe unayo mangapi? Tazama jirani yako, utaona kila mtu ana uso wa furaha. Maana yake kuna mambo Mungu amekutendea. Hujawahi kumwambia mtu ila yako humu. Amina kanisa. Kwa nini usiyatumie hayo? Daudi alikuwa na imani lakini alikuwa na CV. Unakuwa na imani lakini una CV. Kuna maeneo ambayo sina haja ya kuomba sana. Ninajikumbusha mambo mawili matatu ambayo Mungu aliwahi kutenda, na aliambia tatizo liloko mbele yangu, listen. Mimi Mungu alinivusha kwenye dubu, akanivusha kwenye simba. Who are you by the way? Na kitu Biblia inatuambiaje? Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yule aliyemsaidia Daudi kwa dubu, akamsaidia Daudi kwa simba, akamsaidia Daudi kwa Goliati, yeye anaishi hata leo. Yeye anaishi hata leo. He can raise somebody from zero to hero. He can raise somebody from nothing to something. Nataka niwaambie kanisa la Bwana jioni ya leo ya kwamba maadamu unayo CV, endelea mbele mpendwa. Huyo Mungu aliyekutendea pale, akakuvusha na pale, akakuvusha na pale, atakuvusha hata hapo unapopita. Unaogopa tu bure. Ungempa Yesu makofi mengi mengi. Unalia, huna kazi, lakini Mungu amekupa GPA nzuri. That is number one. Kama amekufundisha, amekusomesha, amekulipia ada, amemaliza,
amekupa kufaulu vizuri. Wapo walio disco chuo hicho hicho kimoja, lakini wewe ukamaliza ukavaa na joho, alafu bado unapiga tena, unaanza kulalamika, unapiga kelele, jamani kwa nini hamna ajira, wewe mbona uridhiki, wewe mbona utumii CV yako vizuri. Kama Mungu wangu alinifaulisha, hawezi akaninyima cha kufanya. Kama alinipigania nikiwa shule, hawezi akaninyima kusonga mbele kwenye maisha. Kama alinipigania nikatoka kwenye zile zama, atashindwa kukupigania na wewe? Ninachotaka nikuambie, haujaweza kujikumbusha vizuri CV. There is somewhere ambapo Mungu alikutoa kwa neema yake, and you know. Wangapi mnanielewa jamani? Kanisa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako unasahau haraka. Hii ndio shida tuliyonayo. Unasahau haraka sana Mungu alipokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mgeuke jirani yako, mtazame usoni. So naona alivyopendeza. Ni wangapi jirani zao wamependeza? Mpe Yesu makofi mengi mengi. Sasa asante Yesu kwamba Mungu hatupagi kutembea na fotokopi za nyuma za watu. Ingekuwa hatari aliyoko pembeni yako, ungemwona miaka minne iliyopita. Mnaonielewa jamani? Tupungia. Ungemwona miaka minne iliyopita, usingeamini ni yeye. Kwa nini? Kuna CV anayo juu ya Mungu wake mpaka leo. Ipo. Kipo kitu ambacho Mungu amefanya. Sasa kitumie hicho kumwambia Mungu, kama umenivusha hapa, kama umenitoa hapa, kama umenisaidia nimefika hapa, nina uhakika na unastahili kuaminiwa. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Utaniokoa hata na huyu Mfilisti aliyeko mbele yangu. Kanisa, haleluya. Kama amekupigania 2017, sina mashaka naye 2018. He is still our God, jana na leo na hata milele. Yeye ni niko ambaye niko. Ukiwa na CV utajua wewe ni mkubwa kuliko matatizo yako yote. Mwambie jirani yako, wewe ni mkubwa kuliko matatizo yako. Wewe ni mkubwa kuliko changamoto zako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, Mungu wako ni mkubwa kuliko wewe. Yaani natakiwa ujue equate, tufanye equation fulani. Wewe ni mkubwa kuliko matatizo yako, na Mungu wako ni mkubwa kuliko wewe, na shetani ni mdogo kuliko wewe. Maana yake Mungu yuko top ya matatizo pamoja na wewe, na wewe ni uko top juu ya shetani pamoja na matatizo yote. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, aliye baada ya Mungu sio matatizo yako. Aliye baada ya Mungu isiu ndio wewe umeketi pale. Na Biblia inatuambia naye alituhamisha kutoka katika nguvu za kisa, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na Biblia inatuambia jinsi alivyo ndivyo tulivyo. Lakini Biblia inatuambia mahali alipoketi, ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. The same position. Kama we are in the same position, after God is you. Sio problem. After God hafati shetani, is you. Shetani tena yuko kule mwishoni kabisa. Wewe tu unaamuaga kumweka namba mbili. Amua kuwa na mfungo wa kutokumtaja shetani siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumalizie kidogo hapa, maana tunaweza tukaongea mpaka kesho. Tumalizie kidogo hapa kwa kusema hivi. Ulichokosa sasa kisikugombanishe na Mungu wako, na kuona alichokifanya kwako hakina maana. Ulichokikosa sasa kisigombanishe na Mungu wako. Mmetoka mbali sana na Yesu wako. Kama mmetoka mbali, hiki kidogo hiki ambacho hujakiona leo kisikugombanishe.
tumuamini Mungu aliye hai ya kwamba mwaka 2018 our history is over, ni wakati wa mwanzo mpya katika maisha yetu. Na Biblia inatuambiaje? Inatuambia wakati wa mwanzo mpya kwenye maisha lazima litakuja na neno la kinabii. Tumeshapata neno la kinabii hata kabla hatujafika tarehe 31 kwamba ni mwaka wa seti. Mchungaji, mimi nikiingia kwenye maombi, tangu ulipotangaza ni mwaka wa seti, nikiingia kwenye maombi nishaanza kuambia alo, mwaka 2018 get ready, there is somebody in fire is coming. Kuwa makini kwa sababu hazuiliki kwa gharama yoyote ile. Haijalishi misimu itajipanga, kuanzia Machame wamalizie kule Mbeya, wamalizie kule kanda ya ziwa, wakimaliza waende baharini, wakimaliza waende kwenye anga, wakimaliza waende kwenye misitu ya Kongo, waende mahali popote wapae na nyungo, hata watumie na penseli kupaa. Lakini hapa hazuiliwi mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We are unshakeable shaker. We can shake but we cannot be shaken. Ninachotaka ni kuambia hakuna wa kukuzuia. Tumeshaanza kuambia 2018 get ready my dear. Get ready. Hebu waambie kabisa, waambie 2018 kuwa tayari. I am coming. Hebu inua mkono wako uambie kwa imani. Uambie 2018 get ready, I am coming. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnataka kudeclare hicho kitu katika ulimwengu wa roho pamoja nami kwamba kuna mtu ambaye ndani yake ameamua kupita na Mungu wake, ndani yake ameamua kujifunga mshipi kama wana wa Israeli walivyoambiwa, usiku huu ni mwanzo wa miezi kwenu, tarehe 31 ni mwanzo wa miezi kwangu, ni mwanzo wa miezi kwako. Kama ni mwanzo wa miezi, tunakuja hapa viatu viko miguuni, tunakuja hapa tumefungwa vizuri, mshipi umekaa sawa, tumejiandaa kuondoka. Na Farao akituuliza mnaenda wapi, tunamwambia tunaenda kumtumikia Mungu wetu. Wakiwaambia mnaenda na nani, tutakwenda na wanyama wetu, tutakwenda na watoto wetu, kila tulicho nacho tutakwenda nacho. Hatuachi mtu Misri, no matter is who, haijalishi ni nani, hatabaki mtu Misri maadamu utavuka. Hauachi familia yako, hauachi ndugu zako. Asiyetaka kwenda tuta mswaga. Pe Yesu makofi kama mnanielewa. Mchungaji, sio habari ya kuomba mtu, naomba tuende. Maadamu anahusika na usao ambao ninahusika nao, they must, whether they like or not, by force, by power, lazima wafuate kile kilicho cha Mungu. Tunakataa watu wanaoishi chini ya kiwango, tunakataa kwa jina la Yesu. Inuka pale ulipo. Pe Yesu makofi mengi mengi, tukamshukuru Mungu. Gonga na jirani yako mwambie 2018 utanikoma. Yongapi wanasema 2018 nakujia kivingine? Pigia tena Yesu makofi mengi mengi. Wale ambao mnasema nataka niseme na Mungu, nikimshukuru kwa ajili ya yale wema wake na rehema zake alizonifunika nazo, lakini pia kutangazia 2018 kwamba unakuja wewe ambaye tayari umeamua kutembea na Mungu kwa namna ya tofauti. Sogea hapa mara moja, kama unasikia kubaki hapo hapo hakuna shida. Unajisikia kuja mbele, tusikuzuie hiyo nafasi. Inua mikono yako wakati praise wanaimba hii chorus kidogo, halafu tuombe hapa kwa dakika kadhaa. Bwana. Yes, Lord. Nimemwona mfalme. Nimenyeshewa. Yes, Lord. Kwa ya baraka. Nimemwona Bwana.
pale ulipo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ninaomba unisamehe. Nimeangalia sana yale ambayo hujanitendea bado. Nikasahau ya kwamba yapo mengi ulionitendea, tena ya kipekee, sio kwa sababu ya wema wangu au utakatifu, ila neema na rehema zako na wema wako. Baba, nimekuja kwako, ninakushukuru kwa ajili ya mahali nilipo leo, mahali nilipofika leo. Ni wewe Bwana. Nilipofika leo ni kwa neema yako, ni kusudi lako. Umenitendea makubwa, kama ulinivusha kwenye dubu, ukanivusha kwa simba, umenivusha Goliati ili sitashindwa, maana bado ni wewe yule jana na leo na hata milele. Ninautangazia mwaka 2018 kwamba naja kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sitavuka na maumivu huko, sitavuka na hasara, kwa damu ya Yesu. Hebu sasa mshukuru Mungu, mshukuru Mungu na kusema na Bwana katika jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Hakika ni nani kama wewe? Hakika ni nani kama wewe, Bwana? Katika neema yako ya kipekee, katika neema yako ya kipekee, tunasogea madhabahuni pako. Baba, ninakushukuru. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Asante Mfalme. Tulikuwa tumesahau CV, tulikuwa tumesahau yako mengi ambayo umetutendea, ambayo kila mmoja angalia tafakari vizuri, angekuwa na sababu ya kusonga mbele bila kuogopa, angekuwa na sababu ya kukuamini kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu yako ambayo umemtendea, ambayo hata saa hii kuna wanao tafakari wanasikia tu machozi yakitiririka, hata hawajalia bado. Hei, ni machozi tu yanawateremka, kwa sababu umewatendea mambo ambayo si ya kawaida, si ya kawaida. Akawa anatazama zaidi pale alipokwama, hakujua ya kwamba yeye ni mkubwa kuliko alipokwama, na hakujua ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko yeye, na umemweka yeye kwa kusudi lako. Baba, tunalinua jina lako, tunasema ni wewe Mfalme, ni wewe Baba uliyemvusha pale, ni wewe uliyemwokoa na vile vinywa vya simba, ni wewe uliyemwokoa Bwana kwenye tanuru la moto, ni wewe Bwana uliyemwokoa kwenye kile kitanda alichokuwa amelazwa, ni wewe Bwana uliyemwokoa na ile ajali, ni wewe Bwana uliyemwokoa na chochote kile kibaya, ni wewe Bwana unayemwokoa na mikono ya watesi wake, ni wewe Bwana uliyemtetea katikati ya mikono mibaya, alikuwa anakaa katikati ya mabaya. Wengine wame wai kula hata sumu lakini hawakufa. Baba, ni wewe rapako ya basaya di ambaye tunalitukuza na kuliinua jina lako jioni ya leo, ya kwamba tunatangaza aliko limango wa roho, ya kwamba umetutendea mambo makubwa, unastahili kuaminiwa, si tu kwamba tuna imani kwenye upendo wako, but we have seen you. Tumekuona, tumekuona mama huyu amekuona, dada huyu amekuona, kaka huyu amekuona, baba huyo amekuona kwa watoto wake, amekuona kwenye afya, amekuona kwenye maisha yake, amekuona kwenye ndoa yake. Kwa jinsi ya kawaida ingalikuwa imevunjika, lakini bado inaisha, bado inaisha. Rapoko ya masaka, angekuwa alishaondoka kwenye ramani ya biashara, ramani ya kiuchumi, lakini mkono wako umemshika. Haijalishi wengine wameshika, lakini bado yeye yumo. No, kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni wewe. Wako wengine ambao hawana hicho alicho nacho. Baba, tunakuinulia mikono juu. Baba, tumeinua mikono juu. Kila mmoja inua mikono yako, kila mmoja ukipaka kule nyuma, paka huko kwenye YouTube, inua mikono yako mahali ulipo. Hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru Bwana. There is a step. Hukuwa hivyo ulivyo, hukuwa hivyo ulivyo. Rika paka ya bosa, itarabosata ya baba. Baba, tuombeje. Baba, niombeje unielewe. Baba, niombeje mbele ya watoto wako, katika maisha yetu ulivyo mwaminifu. Baba, tumeyatazama yale ambayo bado hujayatenda.
kutenda kuliko yale ambayo tayari umeyafanya. Lakini leo tumegeuka na kuyathamini na kushika sana tulichonacho, na kushika sana tulichonacho hata hapa tulipofika. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ripa pa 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 riokosaya makota kwa hali ya nje na dhauliwa bado, lakini mpaka hapa wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, yawe ni Ebeneza, yawe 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 yawe. Kuna mahali umempigania mtumishi wako huyo, mchungaji wako huyo, mchungaji uliyemweka katika kanisa. Kuna mahali umemtetea, kuna mahali umemtetea. Wapendwa, endelea tu, endelea kumshukuru Mungu, mkumbushe Mungu aliyokutendea. Nguvu za Mungu zinakufunika sahi, utashangaa sana kwenye maisha yako. Rika ya bakasira boko ya sipayo yawe. Baba, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe, ungekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Mama huyu angekuwa wapi kama si wewe? Dada huyu angekuwa wapi kama si wewe? Kaka huyu angekuwa wapi kama si wewe? Sio wale ambao wanahesabiwa mapaya, sio wale ambao wameketi baa wanakunywa pombe kwamba wao ni wazuri kuliko sisi. Hapana, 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 hapana. Baba, hatujihesabii haki, hatujihesabii haki kwa sababu tunakuja sana kanisani, kwa sababu tunakuja sana kanisani. Samueli alikuwa analala kwenye sanduku la agano, alikuwa analalia sanduku la agano lakini haijui sauti yako. Alikuwa analala kwenye sanduku la agano lakini haijui sauti yako. Sisi je Bwana, sisi je Bwana, tutajivuna kwa lipi? Hatujivuni kwa lolote, bali tunajivunia wewe. Wewe uliye sababu ya uwepo wetu duniani, wewe uliye sababu ya uwepo wetu. Kila tunaloliona kwenye maisha yetu ni wewe. Pendwa, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila lililoko kwenye maisha yako ni Baba, ni yawe, ni yawe, ni yawe, ni yawe, ni yawe. Rika ya Mosaya makota ripa ya masaka. Musa aliyetembea na wewe akawa rafiki yako wa karibu, lakini alifika kwenye ule mlima akakorofisha mambo pale kwenye lile jangwa. Alipopiga ule mwamba akakosea kuingia Kanani. Musa aliyependwa namna ile, aliyependwa namna ile na wewe hakufika. Sisi ni nani tujivune ndani yetu na tusahau ulipotutoa? Tulikuwa kwenye masufuria, tulikuwa kwenye masufuria, lakini leo tumetuketisha mpaka itebo. Umemketisha huyu mama mpaka itebo, umemketisha mpaka na wakuu. Wewe ni nani kama sio Yehova? Wewe ni nani kama sio Ebeneza peke yako? Nani wa kulinganishwa na wewe? Baba, nataka tukuambie jioni ya leo ya kwamba ustahili kulinganishwa na mtu yoyote, ustahili kulinganishwa na Mungu yoyote. Wewe ulinganishwa, unajua wewe ulinganishwa. Hapana, hatuwezi tukakulinganisha na miungu, hatuwezi tukakulinganisha na Mungu wa Ashdodi, hatuwezi tukakulinganisha na Mungu, na Mungu he Bwana yule wa Filisti, hatuwezi tukakulinganisha na Mungu aliyetengenezwa kama ndama, hatuwezi tukakulinganisha na Mungu aliyetengenezwa na Nebukadreza kwamba sanamu iabudiwe, hatuwezi tukakulinganisha na sanamu. Wewe ulinganishwe, utakuwa ni utomvu wa nidhamu tukikulinganisha hata na mwanadamu yoyote, haijalishi ana jina gani, haijalishi anatamkwa kuwa nani, haijalishi ni mfalme, haijalishi ni tajiri kiasi gani. Maana Biblia inatuambia mbingu na nchi ni mali yako, dunia na vyote vikavyo ndani yake, vyote ni mali yako. Baba ni wewe, Baba ni wewe. Niende wapi nijificha na uso wako? Isema kuzimu ni kitanda changu nawe upo. Isema mbinguni, kwenye mbingu umeweka kiti chako cha enzi. Isema duniani umeweka miguu yako. Yawe, yawe, yawe.
umetuma moto wako, umeramba mbele yetu, umeramba nyuma yetu, umeramba kaskazini, umeramba mashariki. Ndio maana mama huyu anaonekana hapa leo, ndio maana dada huyu anaonekana hapa leo, ndio maana kaka huyu anaonekana hapa leo, ndio maana baba huyu anaonekana hapa leo na familia yake, ndio maana mchungaji huyo, ndio maana mwalimu huyo anaonekana hapa leo. Yahweh, wapendwa, inua mkono wako mshukuru tu Mungu. Kuna kitu kinatokea cha ajabu katika ulimwengu wa roho. Ninaona mbingu zikifunguka hapa, ninaona mbingu zikifunukia watu hapa, ndio na moto kutoka juu umeshuka kupokea hizi shukrani, umeshuka kupokea hizi shukrani. That power is upon you, this power is upon you. Hii nguvu ya Mungu iko juu yako. Baba alikuwa anatafuta mahali anapoabudiwa na wewe, hiyo nguvu iko juu yako, nguvu ya shukrani. Maana anapenda kushukuriwa, anapenda kushukuriwa. Wewe unalia kwa sababu ya lile ambalo hujaliona, lakini leo lia kwa sababu ya aliyokutendea. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hata mchungaji ameona, mchungaji wako ameona mambo uliyomtendea. Like morning glory na evening glory, Baba umeendelea kuitetea evening glory na morning glory kwa namna ambayo sio ya kawaida. Umeendelea kutetea familia yake na maisha yake kwa namna ambayo, Baba, tunalia kwenye madhabahu. Hatulii kwamba hujatutendea, hatulili yale ambayo hatujayaona, tunalilia yale ambayo tayari tumeyaona kama alama ya shukrani. Wewe ni yawe, wewe ni yawe, wewe ni yawe, ofanane yawe. Yesu, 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 Yesu. Rika pokoriando, ripa koria saka. Morning glory na evening glory zilipoanzwa mahali hapa, watoto wako wengi wamefunguliwa. Sio tu kufunguliwa, there is a operation has taken place here. Una mambo yameendelea. Kuna walioanzisha kampuni baada waliposikia na iwe nuru. Kuna walioanzisha kampuni baada ya kuambia watoke feri, wawe na mawazo Luto, ayo na jicho la Ibrahim, baada ya kuwa na jicho la Luto. Bwana, Baba, kuna maeneo wanatafuta injili ya wapati, ili sisi tunapata asubuhi na jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Baba, nani kama wewe? Baba, nani kama wewe? Nao wataijua kweli, nayo kweli itawaweka. Inua mikono yako juu. Inua tu, inua tu. Ukisikia kulia wewe, lia. Lia tu, lia. Usilie kwa sababu ya jambo ambalo hajakutendea. Mama alikokufikisha ni nguvu ya Mungu. Not by power, not by might. It's only by His Spirit. It's just the Holy Spirit. Sio kwa nguvu wala kwa uweza, jamani, bali ni kwa roho wa Bwana. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa roho wa Bwana. Yawe, tunakosa maneno ya kutosha. Tunakosa maneno ya kutosha. Tunakosa maneno ya kutosha. Maneno hayatoshi. Maneno hayatoshi. Jesus, Jehova, asante kwa sababu ya rehema yako ya ajabu. Uhimidiwe kwa sababu umewatendea watoto wako kwa ukarimu hivi leo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi Israeli, na aseme sasa, hapo tulipopita katikati ya maji mengi tungegarikishwa mara. Hapo tulipopita katikati ya pita kwenye mikono ya watesi wetu, hawa angetumeza haraka. Wewe Bwana, lakini uaminifu wako umekuwa pamoja nasi. Tumeona ni wewe peke yako umelaka Jehova. Sante kwa ajili ya kanisa, sante kwa ajili ya watoto wako, sante kwa ajili ya jeshi hili kubwa. Yale ambayo umetenda hakuna mwanadamu awezaye kutenda. Pale ulipotuvusha
hapakuepo mtu ambaye angeweza kutuvusha. Yale ulionena nasi, hakuepo mtu ambaye angeweza kunena nasi. Yale uliotufunulia, hakuepo mtu ambaye angeweza kutufunulia. Yale uliotushindia, hakuepo mtu ambaye angeweza kutushindia. Yale uliotuvusha, hakuepo mtu ambaye angeweza kutuvusha. E Bwana, yale ulionena nasi, yale uliotabiri juu yetu, yale uliotenda, e Bwana, macho yetu yameona, mioyo yetu imefunguka, roho zetu zimeona. Nasi tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi, na libarikiwe jina lako Mungu wa rehema. Na uwabariki watoto wako hivi leo, usikie shukurani hizi, e Bwana, usikie ndimi zetu zikimba, usikie ndimi zetu zikikuabudu. Peke yako unastahili sifa, heshima hii ni ya kwako, na enzi na nguvu na mamlaka na utukufu na wewe Jehova Elishadai. Umetenda, e Bwana, umetenda, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu, nasi tunakuadhimisha kwa matendo yako. Sasa uwabariki watoto wako, ulibariki kanisa lako, uwainue tena, kwa maana uliwavusha katika dubu na simba, hata kwa mfilisti huyu wanayemuona hivi leo, watavuka na zaidi ya kuvuka. Umewaandalia ufalme na heshima na enzi na nguvu, utukufu na uweza, na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Bwana, uwabariki watoto wako, uwafanye kuwa agano na kumbukumbu, sasa na hata milele. Amen. Halafu inua mkono wako, pigie Mungu makofi mengi, pigie tena makofi yanayoeleweka, pigie tena Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Jesus, Mungu akubariki. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Rudi tu kwa neema ya Mungu. Mungu akufunike na uaminifu wake. Mungu ametenda katikati yetu. Yale aliyotutendea, hapakuepo mtu ambaye angeweza kutenda. Yale aliyosema nasi, hapakuepo mtu ambaye angeweza kusema nasi. Pale alipotuvusha, hasingekuepo mtu angeweza kutuvusha. Yale aliyotufundisha, hakuna mwalimu angeweza kutufundisha. Lakini neema yake imekuwa pamoja nasi. Haleluya. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Mwambie Mungu, ninakushukuru katika mambo yote. Chukua sadaka yako ya machozi, sadaka ya shukrani ya machozi kutoka ndani. Yale ambayo unasikia Mungu ametenda katika maisha yako. Unapochukua sadaka yako, ninaomba usimame, chukua sadaka yako alafu simama pamoja nasi. Tunataka kuomba kwa ajili ya sadaka ile ambayo ni ya machozi na shukrani. Hatuna cha kutoa, lakini yatosha kumwambia Mungu asante. Inua mkono wako juu niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, uhimidiwe kwa ajili ya jioni ya leo. Umesema nasi juu ya dubu na simba, na tumeona dubu, kwa hakika tumeona simba katika maisha yetu zaidi ya mara nyingi. Dubu aliponguruma na simba, tulifikiri tumekoma, tulifikiri tumeisha, lakini mkono wako umekuwa pamoja nasi. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako hawa walioingia katika nyumba hii, na wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube mahali duniani kote. Ninawaombea kila mtu amekumbuka mahali alipotoka. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Ninaomba na kukusihi kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako hawa, wanapoondoka kwenda nyumbani, naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, damu yako ya thamani ikawanenee mema. Ubariki njia zao na mapito yao, uwazingire kwa jeshi la malaika na nguvu za kimbingu. Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Baba yangu wa mbinguni, ninaomba na kukusihi, kama uishivyo na roho yako ikaavyo, uzikubali dhabihu na sadaka zetu. Si kwamba tunakutolea sadaka hizi kana kwamba tunalipa fadhili zako, lakini ni alama tu ya shukrani, ya kuonyesha tumekumbuka yale ambayo umetenda katika maisha yetu. Mungu uliyetuvusha jana, umetuvusha jana, utatuvusha leo, utatuvusha na kesho. Maana wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Uaminifu wako haukuwahi kupungua. Mungu wa rehema, uwabariki watoto wako sasa, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo.
katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vingi vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi. Naomba sasa tunapotoa sadaka yetu, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kukusifu wewe. Ndimi elfu elfu. Wakati tunapotoa sadaka zetu, chukua sadaka yako nzuri unapotoa, ukimshukuru Mungu kwa matendo makuu katika maisha yako. Na Mungu akubariki sana ndugu yetu. Father,